Asilimia 40 ya wanafunzi huko Loitokitok, kaunti ya Kajiado, bado hawajarejea shuleni wiki tatu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu. Wadau wa sekta ya elimu katika eneo hilo wanasema wamekuwa wakiendeleza msako wa kuwarejesha wanafunzi hao shuleni, lakini makali ya kiangazi yamelemaza juhudi zao, kwani familia nyingi zimekuwa zikihamahama na mifugo kutafuta malisho. Robert Masai ana maelezo zaidi. Eneo la Loitokitok, kaunti ya Kajiado, ilikuwa mwenyeji wa sherehe za kuadhimisha siku ya elimu ulimwenguni. Mamia ya wanafunzi, walimu na wadau wengine wakikongamana hapa kusherekea siku hiyo. Na licha ya kauli mbiu ya hafla hiyo kusisitiza umuhimu wa kila mwanafunzi kuwa darasani, hapa Loitokitok kuna tatizo. Asilimia 40 ya wanafunzi bado hawajarejea shuleni, hali inaibua wasiwasi miongoni mwa washikadau. Kumekuwa na drought na kumekuwa na watu wetu sana sana wanategemea wanyama. So unapata kwamba kwa sababu kumekuwa na kiangazi, wanaondoka, wanatafuta mahali wanaweza pata lishe kwa ajili ya mifugo yao. Sasa kwa upande wa serikali inakuwa ni challenge kidogo kutafuta wale wanafunzi ambao na hizo family. Wengi wanakosa kuja shuleni kwa sababu hakuna lishe la wao kuja kupata shuleni. Looking at the percentages, they are alarming, and it means that work has to be done, and we won't wait for someone else. It has to be me and other stakeholders to ensure that we transform the trend of education in this sub county. Wadau hao wanasema iwapo juhudi za kuwarejesha wanafunzi hao shuleni hazitawekwa, huenda wakajitosa kwenye bahari la maofu katika jamii. Watoto wakiwa nyumbani sana, wengine wanajiingilia na uhalifu kwa sababu ya peer pressure, kwa sababu wanajumuiana na watoto ambao already wako into crime. So sekta ya elimu ikisponsor such kids, it reduce the crime rate in Kenya and also it engage watoto wengi in many ways. Na sasa umekariri haja ya kila mmoja kujitokeza ili kuwatafuta na kuwarejesha wanafunzi hao shuleni. Watoto wote warudi mashule na wakue mashuleni. Ni majukumu ya wazazi, ni majukumu ya walimu, ni majukumu ya Ministry of Education, ni majukumu ya kila mzazi na ni majukumu yetu wote. Tukue pamoja ndio tuhakikishe watoto wote wako mashuleni. Ngeomba tu kwa wale ambao wanaotusikiliza waweze kushikana pamoja nasi, ikiwa ni wazazi, ikiwa ni washikadau wengine, kwamba tuhakikishe watoto wetu wako wapi, wako katika madarasa. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.